Yaani unajua Susan, rafiki yangu, kuna muda unanichanganya hadi mimi ndugu yako. Kwa namna moja ama nyingine unanivuruga, sikuelewi. Umeshavunja ndoa yangu afu unanipa hii, inanisaidia nini mimi? Si uliamini fedha ndio kila kitu kwenye maisha. Na ukaanza kutoka kwenye ndoa yako ajili ya kupata fedha. Unataka nikusaidie nini? Nikupe benki? Sio, ujitambulishe, utoe mahari, ndio mpige makofi. Wewe unakuja unaongea kupiga, unajua kupiga makofi. Ha, yani ninakwambia ninatamani hiyo ndoa yake sio ivunjike tu. Sawa, sio yani sio aachike. Natamani aache kwa talaka 100, aache duniani mpaka mbinguni. Yani wewe hujui kabisa unachoongea. Ukijui kabisa. Mume wako ni mchafu. Na atabaki kuwa mchafu tu. Ndoa yangu, Jumatatu mpaka Jumatano ndani ya Mambo TV Swahili.